Sisi huku katika bodaboda, ukiwa shoga huku uendeshi bodaboda. Yaani ukiwa shoga uendeshi bodaboda. Kwa sababu kwamba, utakuja kwa sababu pale kwenye bodaboda, wewe ukiwa shoga katika kituo kina watu 20, 25 mpaka 30. Kwa hiyo tunaashumu kwamba wewe utakuja kutuingizia watu wengine katika mambo yale. Ili tukirudi katika upande wa maadili wa huko bodaboda, maadili yanatokea kuvunjika na mmomonyoko wa maadili, hasa nikirudi katika upande wa baadhi wa kina mama. Amejibinua katika pikipiki na wanajibinua kweli kweli. Amejibinua katika pikipiki, watu wa barabarani ukiona tunapigiwa honi sana na watu wenye magari nyuma nao. Yaani na kuna watu wengine nao akili zao zinakuwa si hivi kabisa. Unaona mtu ana gari zuri kabisa, umembeba yule mwanadada, wewe uone nyuma. Lakini yule mwanadada jinsi alivyokaa, unaona maoni tu nyuma. Pipi pipi. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijali leo kufika hapa na mwaliko wa mashe wangu, Mshe Waridi. Mimi kama kiongozi wa bodaboda na wajaji mkoa wa Dar es Salaam Mwanza, kwa hili tumefarijika sana. Na leo kukutana na watu wenye elimu ya dini. Lakini kundi letu sisi ndio lina changamoto kubwa kubwa sana. Tukianza katika upande wa maadili, tuna madereva ambao wanaendesha bodaboda na bajaji, kuna ambao wana maadili na ambao hawana maadili. Lakini vile vile, na kwa fursa hii tutaomba mashehe wetu tutakapokuwa na baadhi ya mikutano yetu, sasa mashehe na nyinyi muweze kuwa mnakuja kuweza kutupa sana elimu ya maadili kwa hawa madereva wetu. Kwa nini nimesema hivyo? Hapo awali nyuma, uvunjifu wa amani na mmomonyoko wa maadili, bodaboda na bajaji tulikuwa tunaongoza sana. Tena sana. Moja, tulikuwa tunatumia sana sheria mikononi. Lakini pili, madereva bodaboda tukiwa tukiwabeba wanafunzi, kwa baadhi ya madereva ambayo walikuwa hawana elimu ya maadili, walikuwa wanafanya vitendo vibaya kwa wanafunzi, kuwachelewesha wanafunzi mpaka kufikia baadhi ya wanafunzi wengine kuweza kupewa ujauzito. Lakini hili tukaweza kunyanyuka nalo sisi kama viongozi, tumetoa elimu kubwa sana. Leo hii unaona bodaboda hata anapopata ajali hakuna bodaboda wanaovamia gari wala kutumia sheria mkononi. Lakini pili, umeona hata baadhi ya madereva bodaboda na bajaji wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa baadhi ya wale wanafunzi ambao wanachelewa nyumbani, na kutoa ushirikiano hata kuwapigia simu wazazi. Lakini hili nitarudi katika upande wetu wa mashehe. Katika makundi mengi ambayo tunakuwa nayo haya bodaboda na bajaji, tumeona wenzetu upande wa pili huwa wanatusogelea karibu sana na kuweza kuja kutoa elimu sana. Mpaka huwa tunajiuliza, sasa mashehe wanakuwa wapi? Na mashehe wanakuwa wana bizi gani? Tayari mtu nyumbani kwao hajafundishwa maadili. Na kama hajafundishwa maadili, atafanya vile vitendo ambavyo havipo. Lakini atakapokutana na shehe, atakuja kumbadilisha. Kwa nini nimesema haya? Kwa sababu ili dereva uingie barabarani, lazima upate elimu ya usalama barabarani. Ili elimu ya usalama barabarani ni moja ya kufundishwa misingi bora na kanuni za usalama barabarani. Usipite taa nyekundu, usipakie mishkaki, usipite kwenye zebra. Kwa hiyo yale ni maadili katika upande wa kanuni ya usalama barabarani ambayo umeweza kufundisha. Lakini tukirudi katika upande wa maadili, upande wa huko bodaboda, maadili yanatokea kuvunjika na mmomonyoko wa maadili, hasa nikirudi katika upande wa baadhi wa kina mama. Leo mimi mwendesha bodaboda kwa siku nabeba zaidi ya abiria 20. Lakini ukiangalia abiria wangu wachache, katika abiria 20 naweza kabeba abiria 6 wa kiume, abiria 14 waliosalia ni kina mama. Sasa huyu abiria unaombeba hata ile stara ana, mpaka unajiuliza kweli huyu ni mke wa mtu? Huyu anaishi na mtu? Ule ukaaji wa pikipiki alokaa, yule dela alolivaa. Kwa hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa sana kupatikana mmomonyoko wa maadili.
Kwa hiyo hata huyu dereva kama alikuwa hataki kuingia katika vishawishi vingine, anashawishika. Leo unakuta watu wanakwenda katika shughuli, ile shughuli ya iza ya ndoa au shughuli labda ya arobaini, asaza katika ndoa. Ndoa inafanyika Kinondoni. Bodaboda wanatoka, wamewapakia kina mama zaidi ya watatu katika pikipiki moja, wanaelekea katika maulidi huko Kinondoni. Lakini angalia mkao wa wale kina mama waliokaa katika ile pikipiki. Tunatoka nao pale, unakwenda nao mpaka kule Kinondoni. Alafu unafika unakuta katika ile sherehe pale yuko shehe kabisa. Na yale maadili yameanza kuvunjwa pale wanaposhuka tu kwenye pikipiki, na vile vitendo wanavyofanya pale, wameinama, wanapocheza pembeni, kuna watoto wadogo, kuna nini. Kwa hiyo inachangia mmomonyoko kwa maadili makubwa. Leo hii kipigwa nyimbo pale, mtoto mdogo anasimama, anafanya vile vitendo alivyoviona yule mama alishushwa na bodaboda pale. Kwa hiyo katika upande wa usafirishaji, bado tunaomba mashehe tuendelee sana kutoa elimu, na tutawalika katika mikutano yetu. Lakini katika upande wa maafisa usafirishaji huku, kwamba maadili yamekuwa yanavunjwa kutokana na watu ambao tunawabeba. Watu tunaowabeba hasa hususan wa kina mama ndio wamekuwa chachu kubwa ya kuweza kufanya mmomonyoko leo wa maadili. Sasa leo hii kwa mfano, mwendesha bodaboda anatumia bodaboda kama ajira. Tuna watu wana masters wanaendesha bodaboda. Tuna watu wa staafu jeshi la polisi walikuwa na renki ndogo, au taasisi za ualimu, wapo humu kwenye bodaboda. Na bodaboda sisi tunatumia kama ajira. Leo hii umeona katika ule mmomonyoko wa maadili, aidha mtoto wako kuto kumfundisha vizuri, anatumia pikipiki kufanya vitendo vya kiovu. Hususan unaona anapola pochi, tunawaita wale vishando. Sawa? Leo hii imekuja kufikia katika ule mmomonyoko wa maadili, mtoto kuto kufundishwa kwa vizuri, anapola mpaka wigi. Naongopa. Wanapola kina mama leo mpaka mawigi. Sasa huyu anafanya kile kitendo cha kupola mpaka wigi, kwamba kutokana na familia yake wameshindwa kumwendo na kumfundisha maadili ya kuhusu kuishi na walimwengu. Leo hii asubuhi tu mtoto ananyanyuka, mtoto wa kiume. Na mama hapa nafikiri umeliongelea, lakini ukuliongelea kweli. Sisi huku katika bodaboda, ukiwa shoga huku uendeshi bodaboda. Yaani ukiwa shoga uendeshi bodaboda, kwa sababu kwamba utakuja, kwa sababu pale kwenye bodaboda wewe ukiwa shoga katika kituo kina watu 20-25 mpaka 30. Kwa hiyo tunaashumu kwamba wewe utakuja kutuingizia watu wengine katika mambo yale ambayo unafanya yeye sofa. Kwa hiyo katika milango hiyo sisi tumefunga. Hakuna ambaye mwendesha bodaboda ambaye atakuwa ana vitendo kama hiyo. Lakini sasa tukirudi katika maadili, hapa tumeona tuanze kufundisha kuanzia majumbani kwetu. Sawa, tunafundisha majumbani kwetu. Lakini katika baba na mama, mimi nitatoa kimfano kidogo. Mimi na wanangu wanasoma madrasa. Na ustazi nilionaye yuko hapa hapa. Na kwenye kupiga mtoto sio masiala, anapiga. Hadi mimi mwenyewe roho inakuaga inaniuma. Kwa nini anapiga? Lakini nikiangalia mbele, naangalia kwamba kuna vitu anavyomfundisha mwanangu toka alipoingia pale madrasa mpaka alipo sasa hivi. Yaani ni vitu ambavyo unaviona hapa. Katikati kuna dada yake alivaa nguo sio ya star, akamwambia dada, hii nguo hatuwezi kwenda, kavue. Ustazi anifundishi hivyo. Mimi mwenyewe nilikaa nikaona kwamba kumbe huyu alipokuwa anaenda madrasa na anapigwa na ustazi, kuna kitu kakiambulia. Na akirudi shule hata achelewe, anakwambia bora niende mwalimu akanione kuliko nikubaki nyumbani. Sasa sasa katika haya masuala ya usafirishaji, sisi ndio tuna changamoto kubwa kubwa sana. Na katika hizi changamoto kubwa sana, kwa mfano kwenye mabasi labda aenda mikoani, kama wengi tunasafiri, unaona pale wanaingia pale mapadri wanatoa elimu, lakini sijawahi kumuona shehe anaingia. Sasa mashehe tunakuwa wapi? Na mashehe mmepewa elimu mtufundishe sisi ambao tuna elimu. Kwa hiyo ili nao mashehe mbadilike. Leo hii katika bodaboda anakuja mtoto anaendesha bodaboda, sisi katika bodaboda la kwanza tunamwambia kwanza awe na leseni, la pili awe na mavazi ambayo ya heshima. Leo
unamwona anakuja anaendesha bodaboda na umeingia mtindo ambao ni wajabu kabisa. Yaani mtu anavaa kikaptula ni kichupi kabisa. Lakini ukiangalia kwamba huyu mtoto anatoka kwa shehe fulani, na hata kama sio shehe fulani, ndugu yake shehe fulani. Kwa hiyo tukirudi katika maadili, ni misingi bora turudi kufundisha maadili, turudi tuweze kuwaelekeza vijana wetu. Tunaanzia nyumbani maadili. Leo hii mtoto kama nyumbani akawa ameiba na akapigwa, akajua hichi kitu ni kibaya. Kwa hata leo hii dereva bodaboda tukizidi kumpa elimu, akampakia mwanadada na yule mwanadada akawa na vitendo vibaya, amejibinua katika pikipiki, na wanajibinua kweli kweli, amejibinua katika pikipiki, watu wa barabarani ukiona tunapigiwa honi sana na watu wenye magari nyuma nao. Yaani na kuna watu wengine nao akili zao zinakuwa sijui vipi kabisa. Unaona mtu ana gari zuri kabisa, umembeba yule mwanadada, wewe uone nyuma. Lakini yule mwanadada jinsi alivyokaa, unaona maoni tu nyuma, pipi pipi. Huyu kuna nini? Pipi pipi. Hebu nikae pembeni nimpishe, anapaki gari pembeni kwa mbele. Nitie huyo. Ikifika unampeleka wapi? Unampeleka Magomeni. Ah, sikia. Njoo mpe 10 yako. Koti hali mama naye anaenda kupanda kwenye lile gari. Umjui mtu anatoka wapi? Umjui mtu anaishi wapi? Lakini mwisho wa siku kwamba mimi niliyokubeba na mimi nitakuja kuingia kwenye matatizo kwa sababu na shume ndo mteja wako umenipigia simu. Ukaja pale aidha umetekwa au umepotea, sawa? Lakini uchunguzi ukianza, wanaanza na mimi ambao umenipigia simu. Kwa sasa huo mmomonyoko wa maadili, tuna kazi kubwa sana. Yaani tuzidi kutoa elimu, na tuzidi kutoa elimu bila kuogopa. Tuongee vitu vya ukweli. Wizi haufai, ushoga haufai, lugha za matusi hazifai. Kama unaishi katika nchi ambayo inaongozwa na utaratibu wa sheria na kanuni, na unaishi katika dini yako, ni lazima wewe kijana uweze kuangalia katika ufanyaji wako wa kazi, aidha ubebaji wako wa abiria wa bajaji, aidha ubebaji wako wa abiria wa bodaboda, uweza kumbeba abiria na kumfikisha salama. Lakini mwisho wa siku na hata wewe mwenyewe uweze kutoa elimu. Dada, kwa mkao uliokaa sio mkao mzuri. Tunapokwenda hebu tuangalie tunakwenda. Lakini kwa kuweza kumalizia, kwa sababu muda wangu umeisha na mengi ambayo tulikuwa tusikuongea, mimi nawasisitiza sana mashehe. Mashehe, naomba tuzidi kutoa elimu. Tuzidi kutoa elimu sana ya mmomonyoko wa maadili. Na tusiseme tu mmomonyoko wa maadili. Mtu mwingine atajaji tu mmomonyoko wa maadili ni nini. Ingia mpaka ndani mueleze. Kufanya ushoga ni mmomonyoko wa maadili. Kufanya wizi ni mmomonyoko wa maadili. Kutoa lugha ambazo sio za stara ni mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo tueleze wazi wazi, kwa sababu watoto sasa hivi wanaelewa. Mtoto mdogo leo anaimba nyimbo sio ya mwanamuziki yote. Anashindwa kweli kushika neno la Qur'an. Kama kitu chake anaweza akaimba nyimbo hata mtu mzima inakushinda. Lakini ni kwa sababu tumeshindwa sisi kuwafundisha watoto wetu, tumeshindwa sisi kuwasimamia watoto wetu vizuri. Na kwa nini naudi katika watoto wetu na mada kubwa nimeambia? Kwa sababu changamoto za usafiri barabarani. Huyu mtu anapokuja kwenye bajaji anakuja na akili zake. Kwa hiyo ni mtu mzima na akili zake. Na kuna baadhi ambao ya vijana wanakuja, na ndio maana tunaweza kutoa elimu. Lakini hizi elimu kama tukaendelea kuzitoa, na nyinyi mashehe mkaomba, sisi tuweke vikao katika kila wilaya, wale mashehe wa kiwilaya wakata waweze kutoa elimu. Sisi tuko tayari kuwaita madereva wa usafirishaji, hususan bodaboda na bajaji, muweze kutoa elimu, lakini tuweze kwenda bila uvunjifu wa amani na bila mmomonyoko wa maadili, ili jambo linawezekana. Kwa hiyo kwa kusema haya machache, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.